kiharo inekieshen kuota jaya town ya Nyere aikari na togoli ya magoma nete kuruguria waki wa thiteji jero iria itanye tuwa kuthamirio gari mwe sheo kui wa muige. Thiteji eno iria ekuwa biagwa kwa kumani ya nareu ekuwa ya ihida ria mwakomwe kureka na ego kuwa duka magana matada to na makiria magari magana mere ino shigire ikiumaga thiteji neno. Wale ambao wanafanya biashara ya matatu wanajua zile shida ziko katika stages sasa. Kuingia na kutoka ni shida. Wananchi hata mahali ya kuketi ni shida. Idiota County Assembly, toko kuramba hizo fio na tuwakikishe wera na waruto na ajire ya agire. Waziri Kwai, hii mambo iko katika doketi yako, tunakuomba kama vile mmekuwa wakakamavu kwa ile kazi nyingine mmefanya, pia kwa hii mkuwe wakakamavu kabisa, mjitolee. Aikari anyere makamu kira mutaratara oyo na jira itiganete na makohoya thitejio ya tuwa kugayanio igayanio na jira eno dheri. Tadogo kore steji re otida ajamu kila siku saa na agethiki ya dare na tuwa neo dheri. Aduwa the matu weke included. Oko ni aduwa mealiro, oko ni aduwa maroli, oko ni aduwa matatu, all the tuwa kalethini wamethe mwe kios kisho shikara na jira ya waraganu. Wona waki wa thitejio na wadhira Gavana wa Nyere nieraneire ati mieke ya mawira thiini wa thiteji iyo ikuheanwo na njira ya waragania. Kuna kiosk hata moja ambayo tunajua tutampa nani. Zile tumesema ni mbili tu ambazo moja imeombwa na gae na ingine ikaombewa jaribeba. Hizo nozio, hizo nozio tuheanete. Nozio ingetihea. Muroto wa guthamio stage kumata haha gutwaro kia da Asian Quarter ni kunina muthogomano wa ngari toyu turona haha handu-ini Hainoro TV de county ya Nyere jetagwo Martin Monene.